So, Pastor Ezekiel, na watu wake wa fake miracles, wanataka tuamini kuna Mkenya, eh? Kuna mama Mkenya, alienda akaona pesa, 6 million, badala aende ripoti kwa authority, badala apeleke kwa polisi, akapelekea pastor. Hmm? Pastor Ezekiel, na watu wale mnafanya crowd chasing na wao, mnataka tuamini kuna pesa ilipatikana, badala ipelekwe polisi, ikapelekwa kwa pastor. Sasa pastor amekuwa authority. Hmm? Wacha ni kuambia, hii pesa ingekuwa ni ya ukweli, atakuwa hui mama alikuwa na hii 6 million iliachwa kwake. Wacha ni kuambia, kufika kwa kanisa hii habari haigefika kwa news. Sisi wote tunajua wa Kenya, tunajijua. Hmm? Hii habari haiwezifika kwa news. Na first of all, nani huyo mjiga hivo, anaweza patana na 6 million, aenda akaitangaze. Nani huyo mjiga hivo? Oh, Mkenya mugani, apate 6 million, atiriachwa, achukue, akajulisha watu, akapelekee pastor. Tunawaonea 18. Hiyo ni fake. Hiyo ni crowd chasing. Hiyo pesa ilikuwa za Pastor Ezekiel na kanisa yake. Hiyo ilikuwa pesa yake. Hmm? Munataka mudanganye wa Kenya ndivyo waje kutoa mamilioni wakiletaga huko kwenu. Tunajua venye mnajua. Hiyo ni kurusha mahidi. Mnarushia kuku mahidi ndivyo zikuje. Musitap. Muzishike mamilioni zao zipotee. Wakenya msikue wajiga. Hakuna mtu anaweza pata milioni apeleke huko. Na milioni ingekuwa zingepatikana hizo 6, zingepelekwa kwa authority. Hazingepelekwa kwa kanisa. Na zingefika kwa kanisa ingekuwa ni ukweli. Hiyo habari ingekuwa tu ya mtu yule alizipata, mwenye alipata kwa kanisa na pastor. Hiyo habari ingeishia hapo. So mambo ya kutuja kutuambia mlipata sijui 6 million mkaweka nini. Hiyo ni uongo. Ni uongo. Wa Kenya msidanganywe. Ni mahidi mnarushiwa. Ndivyo muingie box. Mwaze kupeleka mamilioni zenu huko. Ha, nyinyi.